الناس على الميت. ثناء الناس على الميت ni thanaa za watu juu ya maiti, kwa maana sifa za watu kwa yule aliyekufa, tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi kuwa umma bora, min bainil umam kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora uliotolewa kwa watu. Tuliupata ubora kwenye jambo gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrishana mema na kukatazana mabaya. Lisitoshi, hili lililotufanya sisi kuwa bora, umma mwingine ulistahikilana kwa kuacha hilo. Mwenyezi Mungu asema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yaf'alun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu, yani wamelaniwa makafiri katika wana wa Israil kwa ulimi wa Daud na Isa mwana wa Maryam. Hilo ni kwa kule kukiuka kwao mipaka na waliokuwa wakiyafanya, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya, wakalaaniwa. Sisi tukawa ni umma bora kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kisha tumekuwa umma bora kwa kule sisi kutumiwa mbora, na tumekuwa watukufu kwa kule kutumiwa mtukufu. Wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada, Mwenyezi Mungu akimtuma mtukufu kwa watu na wale watu wa watukufu. Isitoshi, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumewafanya nyinyi kuwa umma bora. Umma wakati na kati ni umma bora. Litakunu shuhada'an 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, ili mupate kuwa mashahidi wa watu na mtume awe shahidi yenu. Leo sisi kuwa mashahidi wa watu pia, siku ya kiyama tushuhudishwe na tuwe mashahidi wa watu hapa duniani, ni dalili ya kwamba kwa sisi ummata Muhammad ni umma bora. Sasa angalia kwenye kifungu hiki, tumehusishiwa thanau nnasi ala almayiti ya kututhibitishia ubora wetu sisi. Thanaa ya watu kwa maiti, ina maana aliyekufa aweza kupata thanaan hasana, na likapita kwa Mungu kwenye uzuri wa huyo mtu akastahiki pepo, au ikapita thanaan ambao si mzuri, likapita kwa Mungu mtu akastahiki moto, kwa ushuhuda tutakaoutoa sisi wenyewe. Tuziangalie riwaya kwenye mlango wetu wa leo. Wanavyuoni watuambia, hususan al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi, katika ahkamu al-jinaza asema, wa thanau bil khairi ala al-mayyiti, thana za khairi kwa aliyekufa, sifa nzuri mtu akizitoa kwa aliyekufa, min jam'in min almuslimin, thana za khairi kutoka kwa mkusanyiko wa Waislamu, as-sadiqina walio wa kweli, aqalluhum ithnani, wachache wao wawili, min jiranihi al-arifina bihi, katika majirani wake ambao wamjua huyo aliyekufa, min dhawi salahi, katika wale watu wa sala, wale watu ambao wapenda maslahi, wale watu wazuri, wal ilmi, na watu wenye elimu, mujibun lahu bil janna, thana za watu hawa kwa aliyekufa huwajibisha huyo aliosifiwa kupata pepo. Imagine uchache wawili, tena katika majirani wake
wamjuae umaiti. Eh? Min jiranihi, ikiwa tutasema aqalluhum ithnani min jiranihi al-arifaini bihi, na ikiwa wengi wenye kutuko shuhuda al-arifina bihi min dhawi salahi wal ilmi, kusababisha hu maiti kuipata pepo. Neema kubwa iko tu sisi. Hebu sikiliza hadithi. Lakini haya asema bifadlillahi, kwa fadhila za nani? Na Mwenyezi Mungu. Wallahu dhul fadli azim. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu asema murra ala nabi sallallahu alaihi wasallam bijinaza. Sikiliza hadithi sahihi. Ilipitishwa jeneza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume alikuwa amekaa, ikapitishwa jeneza mbele yake. Fa athna alaiha khaira, wale waloketi pamoja na Mtume wakalisifu lile jeneza kwa khairi. Na wakilisifu jeneza kwa khairi, huwa wamensifu walioko ndani ya jeneza. Watatabaatil alsinu bil khair, na ndimi zikafuatana katika kuzungumza khairi kumhusu yule aliyekufa. Faqalu, wakawa wanasema wale watu jeneza lilikuwa likipita, kana maalimna yuhibbu Allah wa rasula, alikuwa hu mtu aliobebwa kwenye jeneza hatujui kwake isipokuwa alikuwa mpenda Mungu na mtume wake. Hao maneno ya watu barazani wanazungumza jeneza linapita. Faqala Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, nabii wa Mungu rehma na amani zimshikie, akasema wajabat, wajabat, wajabat. Tena akasema mara tatu wajabat, wajabat, wajabat. Na sisi pia tuache hivyo hivyo, hebu tusonge mbele, kwa sababu maswahaba walikuwa ambalo limewatatiza hawalinyamazii. Sasa hapa kasema wajabat, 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 hebu tusonge. Asema wamurra bijinazatin fa uthni alaiha shara, na siku nyingine likapitwa jeneza na mtume amekaa, watu wakalipa sifa za shari lile jeneza. Na bila shaka ni kutoa sifa za shari kwa aliyoko ndani ya jeneza. Wakasemaje sasa watu? Watatabaatil alsinu laha bishar, ndimi zikafuatana kuzungumza shari kumhusu ule maiti. Faqalu, wale watu wakawa wanasema biisa almaru kana fi dinillah, alikuwa ni mtu mwovu sana huko katika dini ya Mungu. Ili jeneza lilopita mtu alikuwa ni mwovu sana katika dini ya Mungu. Waliposema hivyo, faqala nabiyullahi, nabii wa Mungu akasema wajabat, wajabat, wajabat. Lile jina la kwanza mtume akasema wajabat, wajabat, wajabat. Na siku nyingine jeneza la pili mtume akasema hivyo hivyo, wajabat, wajabat, wajabat. Faqala Umar, Umar akasema, unaona wataka kujua hizi wajabat hizi zimekusudiwa nini. Faqala Umar, Umar akasema fidayya laka abi wa ummi, na ntoa kombozi kwa ajili yako mamangu na babangu. Yani hiki kilikuwa kiwango cha mapenzi ya maswahaba kwa mtume, na hii kufahamisha wazi mtu pia hakumweka mamake na babake mbele zaidi ya kuliko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fidayya laka abi wa ummi murra bi jinazatin, limepita jeneza. Sasa hama maneno ya Umar, fa uthni alaiha khairan, likapewa sana za khairi, likasifiwa kwa khairi. Faqulta, mtume ukasema wajabat, wajabat, wajabat. Wa murra bi jinazatin, likapitishwa tena jeneza siku nyingine. Fa uthni alaiha sharra, likapewa sana za shari. Faqulta, ukasema wajabat, wajabat, wajabat. Kuna riwaya inasema ma wajabat, imewajibika nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sasa mtume asema
atafsiri wajabati ya kwanza na wajabati ya pili. Akasema man athnaitum alaiha, man athnaitum alaihi khairan wajabat lahu aljanna, yule ambaye nyinyi mumempa thana za khair, yule ambaye mumetoa sifa mzuri kwake, basi hulazimika kwake pepo. Wa man athnaitum alaihi sharra, na yule ambaye mumempa thana za shari, mumetoa sifa mbovu kwake, wajabat lahu naru, moto hulazimika kuwajibika kwake. Sikia maneno hayo. Kisha Mtume akasema almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni. Sikia hapo, alisema mara moja tu almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni. Wa antum shuhadaullahi fil ard, antum shuhadaullahi fil ard, antum shuhadaullahi fil ard. Kasema mara moja tu malaika mashahidi wa Mungu mbinguni, na nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini, nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini, nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, walmu'minuna shuhadaullahi fil ardi, na waumini ni mashahidi wa Mungu ardhini. Inna lillahi malaika, hakika Mwenyezi Mungu anao malaika. Inna lillahi malaikatun tantiqu ala alsinati bani adam, huzungumza kwa ndimi za wanadamu. Bima fil mar'i, kwa yaliyomo ndani ya mtu. Min alkhairi wa sharri, kutokana na khairi na shari. Hii ni hadithi sahihi aliyotoa Bukhari, na nlolongo wa wapokezi wa hadithi hii ikipicha kusuhi kwake, ya kuwa sisi tunaweza kutokea na ushuhuda ukapita, kwa sababu sisi kwa sisi twajuana, na maadamu sisi kwa sisi twajuana, twawajua watu wa kheri kwetu sisi, vile vile hatuwezi kutowajua watu wa shari katika sisi. Tunaweza kujua watu wa ibada katika sisi na watu ambao si wa ibada katika sisi. Tunajua kutokea na ushuhuda wenye muamala mzuri na watu katika sisi, na tunaweza kutokea ushuhuda wenye muamala ambao si nzuri katika watu katika sisi. Twajuana, na kibali kikatoka, ushuhuda ukitoka kwa uhakika na kwa ukweli na kwa sifa za waumini, kuanzia wawili kati ya jirani ya maiti wakitoa ushuhuda huo, hupicha hilo jama. Wangapi? Wawili na ziada. Sikiliza vizuri, hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine ni ya Abil Aswadi Daili, asema naye ataitul Madina, nimeenda Madina. Sasa hapa taka kitu kimoja tukishike. Hili Mtume kalisema wakati wake kwa maswahaba, na akasema nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini kama ambavyo malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni. Je, ushuhuda huu ni kwa wale watukufu maswahaba waliopita, ama hii dalili iliyotajwa ya wawili wakimtokea ushuhuda katika majirani wa maiti litapita wawili katika majirani ya wakati huo maswahaba, ama yaingia kwetu pia katika wakati huu? Ni muhimu hilo pia kutaka kujua. Hadithi za tafsiriana. Sasa sikilize hadithi hii. Abil Aswad Daili asema ataitul Madina, nilikuja Madina. Wakad waka'a biha maradhun, na wakati huo Madina ilikuwa kumetokea ugonjwa. Nilikuja wakati ukatokea ugonjwa Madina. Wahum yamutuna mautan dhari'an, wako wanakufa vifo vibaya vibaya kwa ule ugonjwa ambao ulitokea Madina.
فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي الأسود أسمى نككاك وعمر ابن الخطاب رضي الله زيوكواك فمرت جنازة نلقوا نمكان عمر نكبتنين جنازة هاي سكليزها قصص للقوا بيت جنازة فأثنى خيرا أكاليسفك وخير فقال عمر أو فأثني خيرا لكبي وصفة خير فقال عمر عمر كسيما وجبت سسنغاليه وجبت أليو سيما فنن عمر نا وجبت أصلي لسيمونا نن نمتوم صلى الله عليه وسلم عمر كسيما وجبت فقلت نكسيما أبي الأسود كسيما نكسيما ما وجبت يا أمير المؤمنين هاي يموجبك نيني ewe amiri wa umin kala umara kasema kultu kama kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nimesema kama liwa semanan tume sallallahu alayhi wa sallam mafum nimesema kama liwa sema tume sallallahu alayhi wa sallam sikiliza dihi nendelea ayuma muslimin muislamu yoyote sasa hapa kwanza kwa kuwa na sisi tuingia ama tuingia. Kwanza Umari naye amesema wajabat. Alipoambiwa mbona umesema wajabat? Akasema nimesema alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiza na hapo. Ayuma muslimi muislamu yoyote. Angali haikuja almuslimi. Imekuja ayuma muslimi. Muislamu yoyote. Nakira hiyo shahida lahu arba'atun bi khairin muislamu yoyote aloshuhudiwa na watu wanne kushuhudiwa khairi adkhalahu Allahu aljanna wa tamjia muislamu peponi una maneno yani muislamu yoyote ambaye atatokea ushuhuda wa khairi na watu wanne muislamu huyo atatua peponi subhanallah qulna tolewa na Bukhari na An-Nasa'i na Tirmidhi na akaisahihisha Bukhari na Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra wa Tayalisi wa Imam Ahmad wote hawa sema kwenye riwaya mami muslimin hakuwa muislamu yoyote yamutu akawa ni mwenye kufa fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi al-adnain wakanshuhudia yeye watu wanne katika watu wa nyumba ya jirani yake walio karibu maona maneno annahum kwamba hawa majirani walio karibu yaalamuna minhu illa khaira annahum la yaalamuna minhu illa khaira hawajui kuhusu maiti isipokuwa khair illa qala Allahu ta'ala wa tabaraka wa ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyewajua sema qad qabiltu qawlakum zeni maneno Mungu sema hakika nimekubali maneno yenu yani wakatoka watu wanne katika nyumba za jirani ya mtu wakatoka ushuhuda wa khairi kwamba maskini alikuwa akitangamana na watu kwa uzuri tabia yake ilikuwa nzuri alikuwa hamudhi jirani maskini kama hana cha kukupa kutoka yeye akakutafutia kwa mwingine na akiwa nacho ni hiko hiko kujinyima yeye maskini tumeondokewa na mtu mchana nyumba nne zikisema maneno hayo Mwenyezi Mungu usema hivi qad qabiltu qawlakum maneno yenu nimeyakubali au qala kwenye riwaya ama mtume kasema Mungu asema qad qabiltu bi shahadatikum nimekubali ushuhuda wenu wa ghafartu lahu ma la ta'lamu na nimeghufiria msio yajua ni neema si neema hizo jamu lakini hapa haya mambo ni yapatikane wapi ni yapatikane kwenye mafunzo tuliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaambiwa
majirani hufaa kukaa kwa uzuri, majirani hufaa kuwa na masikizano mazuri, majirani hufaa kuwa na maelewano ya hali ya juu, na majirani wafaa kuwa na muamala mzuri kati yao kwa wao, ili wao kwa wao wapeane ushuhuda mzuri. Mmoja akiondoka, wanne katika majirani watoe ushuhuda, mwingine akifuatia wako wenye kutoa ushuhuda, iwe kila anayeondoka hutokiwa ushuhuda na watu wanne, iwe tutapata neema hii ya kughufiriwa na kughufiriwa alioenda mbele za haki. Mafumu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki na hayakosi neema kwa wenye kufunzwa. Ina maana majirani watakaokaa vizuri sana, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira au liyasmut, mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho akizungumza azungumze maneno ya khairi ama anyamaze. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu walyukrim dhayfahu wala yu'dhi jarahu. Mafhum, ankirimu mgeni wake, asimuudhi jirani yake. Hii masala tusiudhiane majirani ni ili tufikie kwenye hili. Lakini ina maana gani? Pia hapa Mtume atupa mafunzo ya kwamba ataka mtu kwa kiwango cha kuishi kwake katika dunia, kwa takdiri ya miaka aliyopangiwa, ataka awe na tangamano zuri na watu kiasi ambacho aupate ushuhuda wa kuondoka kwake, na apate thanaan tayyiba wa thanaan khaira kwa watu wake, asipate thanaa ambazo ni mbaya. Usiondoke katika dunia watu ile kikwetu wakasema, of, nasi tumeshusha pumzi kwa fulani. Hebu semeni jamani, ni haki mwanadamu kuketi sampulio? Yani aketi katika dunia kikisikika kifo chake hakuna mshtuko, kuna raha. Oh, alhamdulillah. Wengine cha afadhali. Yaani ondoke, yaani umechangazwa kifo baada ya dhuhuri, fulani jamani ametuacha, jamaa waseme of, alhamdulillah. Na je, alhamdulillah hiyo inayo maana kushukuru kwa ile shukurani ya kwamba kwa ametuondokea kwa kifo, au ina maana ya kushukuru, tunashukuru Mungu kwa kujiondolea, kwa kuchondolea matoni tu kama na ni hatari ustazi, usikia watu afadhali, wengine majarisa afadhali, yani ile faradhi imepitia na majarisa afadhali, nende yote na jamaa wengine wanaimadi, nende. Na wengine waweza kuchana tokidi, nende mwana kwenda. Na baada ya kufa na hapo akisikilia afete. Subhanallah. Wallahi Mungu atupe khatima njema sha. Na tukiondoka tuwe na sanaa nzuri kwa watu. Lakini zote hizi haziji tu kama ambari kuegesa ufuoni. Ha, mambo shatia tumwe. Fa inna dunya balaghun ila al-akhirah, dunia ndio barabara ya kwenda akhira. Shati watu fithul muamalati ma'an nas, fannu ta'amuli ma'an nas, tuwe nao sana, na haya ndio yalokosekana sana katika mujtama. Na Mwenyezi Mungu akituruzuku uhai wenye baraka, hii mada inayozungumza fani ya kuamiliana na watu, fiqhi ya kuamiliana na watu, ni haki tuizungumzeni ili mtu ajiandae. Akiondoka mbaje zako, Mwenyezi Mungu ampe khair. Na mtu huyo jina lake halipotei duniani, kila kikikumbukwa kwa kifo sema, tulikuwa na mtu shekhi, tulikuwa na mtu. Na ule mzee mwingine kila kikumbukwa sema, hata sinjaye mtu haki alikwisha. Mafumu. Lakini angalia, thana nzuri kwa mtu nzuri, athari zake za wema haziishi katika dunia.
thana mbovu kwa mtu mwovu, akizikwa huwa amezikwa na yeye nzima, na akikumbukwa hakumbukwi isipokuwa kwa shari, na mwenye kukumbukwa kwa khairi mara nyingi, fulani rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na ukikumbukwa kwa shari, ikiwa atakumbukwa kwenye baraza, sema mwate hivyo hivyo. Ina maana mwate hivyo hivyo nini? Hata usitemke kusema kwamba kwa Mungu ansamehe, mwate hivyo hivyo. Maana kina maana wacha walipata tabu katika maisha yao. Hii inatufundisha ubora kwa umma huu. Sasa sikiliza taaliki ya huyo mwanachuoni anasema, ilamjua. Sasa sikiliza, tuko nkaoni ama hatuko nkaoni? Ilamjua anna majmua hadhihi alahadithi thalatha, kwamba mkusanyiko wa hadithi hizi tatu, yadullu ala anna hadhihi shahadata, yadulisha kwamba kwa ushuhuda huu, la takhtassu bisahaba, haukusiani na masahaba, bal hiya aidan, bali ushuhuda huu hivyo hivyo, liman ba'dahu, kwa waliokuwa baada ya masahaba, min almu'minina alladhina hum ala tariqatihim, katika waumini ambao wao wako katika barabara yao masahaba, fil imani, katika imani, wal ilmi, na elimu, wasidiki, na ukweli. Wa bihadha, na kwa msimamo huu, jazam alhafidh ibn Hajar fil fathi kakata, Hafidh ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake al-Fath, faliuraji' kalamahu man sha'a al-mazida min al-bayan, arudie maneno yake mwenye kutaka bayana ya ziada, kwa kuwa hili pia latuhusu sisi tuweza kutokea na ushuhuda. Ye kuwa sisi katika mujtama kwa kukaaje, tutakiwa tukae vipi? Tutakiwa tukae kwa uzuri? Tutakiwa tubadilishe hali, kujitoa kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine? Kwatakiwa tusikizane? Kwatakiwa tunasihiane? Twatakia tuombeane Mungu? Twatakiwa tusaidiane? Twatakiwa tupeane fikra mzuri? Na amuonaye mwenzake kidogo ameondoka katika mstari, amuwahi. Tukienda kinamna hiyo, tutatokea na ushuhuda sisi kwa sisi biidhinillah. Mambo tu yatakiwa tu yabadilike. Tukimalizia mlango, thumma kisha, inna taqida shahada, hakika kufungwa huu shuhuda, bi arba'in, kwa watu wanne, fil hadithi thalithi, katika hadithi ya tatu, al-zahiru, udhahiri, annahu kana kabla hadithi ya Umar kablahu, haya yalikuwa kabla ya hadithi ya Umar kabla yake, fafihi iktifao, katika hadithi pana kutosheka, bishahadati thnaini, kwa ushuhuda wawili, wa huwa al-umda, na hiyo ndiyo ngome. Hadha haya, wa amma qawlu ba'dhi nasi, ama maneno ya ba'dhi ya watu, akiba salati jinaza, mwisho wa sala jeneza, kulikuwa na kishindo hiki, jeneza likiswaliwa, basi usimama mtu, akasimama mtu, akachangaza, akasema, ma tashhaduna fihi, muna ushuhuda gani kuhusu huyu? Sikia, mchamwa tu hiko, lakini ishhadu lahu bil khair, mshuhudieni khairi. Fayujibuna biqaulihim, basi watu wakajibu imamu kwa kusema kwao, salihan au min ahli al khair, wanahwa dhalika, na mfano wa mambo hayo. Yani jeneza limsafi, imamu asimame, haya mwasemaje kuhusu huyu? Basi watu wanjibu wakamwambia, Swaleh, mtu mzuri huyo, min ahli alkhair. Falaysa huwa almuradu bilhadithi qat'an, silo kusudio la hadithi qat'an, kikwetu qat'an, sio kusudio la hadithi. Bal huwa bid'atun qabiha, bali mbonge la bid'ah. Liannahu lam yakun min amali salaf, kwa sababu ilikuwa si katika vitendo vya masalafia, si katika vitendo vya wema walotutangulia. Wali anna alladhina yashhaduna bidhalika, na kwa kuwa wale wenye kushuhudia hilo, la yaarifuna almayit fil ghalib, hawajui maiti,
Umeipata maneno kweli? Hapa tusema kwamba hadithi zina kaidi, na kaidi inasema ya kwamba wenye kujua maiti kwenye kutangamana kwao wanne mpaka wawili, tena watu wakawa na imani na watu ambao ni wakweli wakweli wa kumjua, kwa kweli tunavyojua maskini alikuwa ni hivi. Lakini ukichangaza katika watu, hey, mwasemaje kuhusu walokufa? Tupe ni ripoti. Jamaa wakasema, na kulikuwa kukitoka sauti kulingamana na hali, Saleh min ahli alkhair, mkaote waliohudhuria maiti wanjuani. Mumepata sasa maana nini? Ikasema kwamba hii ni bidaa kabisa. Ushuhuda siku zote kutolewa na shahidi ajuaye alichokishuhudia, au sivyo? Ndipo ukaona hata shahidi wa kupangwa, mkweli huwa mkweli, shahidi wa kupangwa, tuende bwana, nena hivi, tokeo ni hili, tokeo ni hili. Utapewa zile pesa za kutoka ushuhuda zura, utakwenda kuzunguka na wakili, wakili wajanja, itakutoka kwa kooni zile sinte, usema mmeyuti. Ndio kaambiwa usishuhudie usichokijua, usishuhudie usichokiona. Hata mtu akija kukuliwaza kuwa shahidi kwa hili tokeo, na we rafiki yako akupita kiasi, kambia la, rafiki yangu nafaa kukuhami mimi, lakini hapo siwezi, kwa sababu utakayonambia tayanena, kisha ataisha, kwa sina mengine, na yale ambayo utaniambia yakiisha, kuna nakuulizwa swala kuhusu matokeo, lazima nitajamu. Ndipo ikawa hii bid'a. Mafhumu? Mfano wa haya kama yale ziada, kwenda kumalizia, imamu Shafi awe makini sana. Angalia, kuna siku moja katika Sunan Darimi, ni moja katika ummahatu sita, au si, katika ummahatu sita, na baada ya Bukhari na Muslim kuna as-Sunan, na Sunan Tirmidhi, Sunan Darimi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai. Kulikuwa na mwanamvuli mmoja ni imamu, akitoa salamu basi alikuwa akitambua ukele, akiwaambia maamuma, sabihu ashara, akisema sabihu ashara, akisema subhanallah, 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 mara kumi. Akimaliza, halilu ashara, la ilaha illallah, la ilaha, mara kumi. Mafhum? Aya, kabbiru ashara, sabihu ashara, halilu ashara, basi. Kuna mwanamume mmoja aliswali mbele ya huyu bwana, akasikia. Basi akatoka akaenda kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud ni tilmidhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, kuna msikiti fulani, jamaa imamu akimaliza swala upige ukele, sabihu ashara. Jamaa akasema mara kumi, halilu ashara, akasema mara kumi. Kasema ngoja nami ndeka swali siku moja. Abdullah ibn Mas'ud akavaa zile mijiguo yao, kuna mijiguo huwa wakitoa mato tu huwezi kumchambua. Basi akaswali safu wa kwanza akimkabili imam, akitoa salamu imam akaanza sabihu ashara, kabiru ashara, halilu ibn Mas'ud akamwata to. Akimaliza sasa alilichachua lile kilemba chake, akifungua imam akatoa, Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ha, nataka kukuuliza, haya umeatoa wapi imam? Tulifundishwa na Mtume, hana la kunena. Ndarengwa, manake ni Abdullah ibn Mas'ud, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, hayo si katika aliotufundisha Mtume wetu, haya ni katika maovu mnayoyapanga nyinyi katika ibada na katika sunna. Umeona? Toka, hatutaki tena uwe imamu hapa, kwa sababu utakuwa waichafua suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, watu wasome sana hizi ya suna, wajue uhalisi wa kumwandama Mtume katika ibada, sikubahatisha na kuzusha. Basi ule bwana akatoka, sikiliza vizuri, alipotoka si alitoka na mkao wake, akatoka na mkao wake na wenye kumuunga mkono pale, akamwambia, sikiza,
wamejitoa kwenye msikiti wao kina Abdallah bin Masondi. Twendeni tukajenge ni msikiti wetu, tutafanya tuyatakao, hakuna kutuingili. Wakaapa basi, wakenda wakajenga msikiti tu temporary kama banda hivi, mafom wakangia ndani. Wakiingia wakaanza tena sabihu ashara halilu ashara. Ule bwana alikakwambia kwambia Abdallah bin Masudi, wajua baridoko jamaa wamejenga msikiti kuyafanya yale yale. Ala, hivi wao wameona wakijenga msikiti wakiyafanya haya haya itakuwa sawa? Sisi huangalia usawa katika dini. Waliwaambia mashababu tu, mabarobaro, kila mmoja aje na farasi wake. Jamaa mabarobaro ngoja, wakenda kila mmoja akapanda farasa, akaja kikosi kabisa. Abdullah ibn Mas'ud naye akapanda kikosi chake, akaenda mpaka kwenye ule msikiti, akaambia uvunjeni, haukujengwa kwa ajili ya Mungu. Ukavundwa msikiti na linalosemwa ndani yake subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Usifahamu makosa, dini ndini ikiwekwa pahala pake, ikiondolewa pahala pake, ikiwekwa pahala pengine, basi dini tena pengine hapo tatoa shu. Vundu msikiti wala ilaha illallah, elewa la ilaha illallah, wakati mwingine pahala ambapo sipo pasipotakiwa, basi huwa mkuchefua kwa sifanyeni. Haya ni haya. Na chama chengine kichajenezi. Haya jamani, ma tashhaduna fihi, muna ushuhuda gani kuhusu huyu? Saleh min ahli lkhair, bid'atun kabiha, liannahu lam yakun min amali salaf. Kumaliza, walianna alladhina yashhaduna bidhalika, na kwamba wale wenye kumtokea ushuhuda la yaarifuna almayita fi alghalib, sana havanjule maiti, bal kad yashhaduna, bali wawenda waweza kuntokea ushuhuda, bikhilafi ma yaarifuna, kinyume na wanavyojua, istijabatan liraghabati talibi shahada, kwa ajili ya kunjibisha yule mwenye kutaka ushuhuda, bilkhair, dhannan minhum, wakidhani kutokamana na wao, anna dhalika yanfau almayita, hilo litamfaa maiti, wajahlan minhum, na ujinga wa kutoka kwao, bi anna shahadatan nafi'a, kwamba ushahada ushuhuda wenye kunufaisha, innama hiya, si jambo lingine, unakuwa allati tuwafiku alwaqi'a, huwafiki na matokeo, fi nafsi almashhudi lahu, kwa nafsi ya yule mwenye kushuhudiwa, kama yadullu ala dhalika, kama inavyodulisha hilo, qawluhu fi alhadithi alawwal, neno lake katika hadithi ya kwanza, inna lilmahi malaika, Mungu ana malaika, tantiku ala alsinati bani adam, wanaotemka kwa ndimi za wanadamu, fil mar'i, kwa mtu, fil khairi wa sharri, katika khairi na shari. Utukufu uko hapo, ama matokeo ya utukufu wa mtu wa kushikwa jua ama kushikwa mwezi kwenye kifo cha mtu. Haya tutaeleza kesho katika ahkamu aljinaza, idha ahyana almaula, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.